Bass, karibu gashari. Kai mutengemi. Karibu sana mheshimiwa gashari. Your Excellency, Nanduma Kirinyaga, Mumega Renge, Mumega Kia Viuviu, Tupange Kesho. Aya, how ni hoturi. Your Excellency, mwanzo nataka ni kushukuru na nishukuru wabunge wote ambao wamefika hapa. Niseme ya kwamba hawa wabunge wanajua mimi nimetembea Nandi County, mimi nimetembea Kisi County, mimi nimetembea Murang'a, nimetembea Manyata, Nyamira, nimetembea Embu. Na ndio maana hawa marafiki wako hapa. Nokoro matino komothe onani nengerigiro ka yaratarea dadire uthondeka kure ya mbunge madire ku. Your Excellency, mimi niseme ya kwamba mwanzo besa iria tuheago takegena kia woman representatives ni besa nini mono. Jigo wa madhengi ya kiuga mbesa siyaga seri, siyaga notaga seri. Nane moya tumia, ate gotire hando deta kinyete, gioka kumurehera seki, siyako mwaka, na siyako motaidereria, komo boosti biashara ine sianyu. Gwendaga kumwira hau nihore umuga gangemi. Nani ndona nimura adieto getuara nagawega. Na ando agesogo mwego ko aya ndenda kuigwa ni ari kumatara matara ugiririo wega ando agesogo mwego ko ando moya mwego ko moya ando akirenyaga central mwego ko ando andia mwego ko Abunge anyu othe arya mathureto guko Kirinyaga County. Na ni ndo muthe twe guko mwea. Mwea MP wanyu ni ndo de committee iria igayagira abunge mbesa. Akorago na siringi milioni magana mere memwe. 201 million omwaka si akomurutira wira. Mwea yothe ni heago milioni kenda. Na ngavanga maundu makwagetha mundu wothe Kirinyaga County ataitheke. Na nikio turauga Your Excellency, kigina giki kia woman reps, niwega kiongerero getha tuhote kuvanga atumia. Mutumia onge muhe siringi igana rimwe, niahotaga akagaya twa nyeni, twa maguta, no muthuri onge muhe ni ikinyaga? No anga ikinyaga atumia? Koguo woman reps, mongerero kigina getha tuhote kurutira andu aitu wira. Your Excellency, ngaf. Ya Kirinyaga County. Tuheanete makeria manguruvu magana mere. Over 200 women's groups have benefited from the NGAF kitty. Kai mwadhuria, nwanga mwadhura nire tene mono. Yani kuma mwaka wa 2022 hendere mwadhura nire. Ginyadha isi. Ne diete isagi, ne isio mareta isagi. Na niyo menye niye ndege siyare iroke vingo. Tina ndage dhome ireke angoma. No, otire angoma ando ito. Nandu mandia ni moyoguo. Ne diete makiria maisagi, magana mere, gutwarira atumia mbesa. Over 3,000 students, makiria ma students, girida to, netumatwarete dhukuru. We have educated children, na aria tuthomithagia ne ciana iria itari na aciari, toto orphans, special needs, kana ciana iria ciatigeiro macuwe. Ni undu, Niwega toririkane ate kendo kiria kinge to equalize iduothe ni githomo. Your Excellency, kwena thukuru diraka kuria mwena wa Gicugu. Ya special need children. Nyondo ciana icio ni iriganagira muno. Na sukuru iyo ni ya 5 million
facility project egokoro fully equipped gather needy children ma Kirinyaga county makahota kuona githomo ni undu tugaga disability is not inability. Your Excellency, Your Excellency, omothe twegoko toki launch MNK Foundation na mwanzo mimi ni shukuru wewe na rais. Andu ma Kirinyaga ngwishiona ni andu anini muno moye ate hinderia ndetagia gete 2022. Baba wakwa gire accident jaya hakuwe na mosie na kehuruka. Koguo na ngithiururuka kumuhoya kura. Dare mundu muhinyerere kumuno. Nona ndianera His Excellency, ona President Danamenya, niondo vavane ya vundi thetie ate, wambereria kaondo nonginyoka rekie. No mothe tuwe goko niondo wageteo, kia my late dad. Niondo neanjeraga iga irerea renene ongehe mwana negedomo. Education for all children. Na ndio mana mimi husema, sisi hata tukasema we do away with bursaries, mimi kama mbunge, I will support it kama kila mtoto atalipiwa na serikali, tukue na fully free education for all children of this nation. Okoroni mwana wa Kiangoma, mwana wa Ndindiroku, mwana wa Gedhumo, mwana wa Nairobi, siana siothe, sihote, Godie Godoma. Your Excellency, some of these students, we handle very special cases. Ugakora, mwana no koro ona irio sia korea matire. Na nikyo tuego ko modeni yondo, we support kids beyond komarehera school fees. Tuwaki kishaga, mwana yone turarua performance yake. Every term, we ensure that we have the report card of the child. Mwana gego idia marks, toka muetera kameterea, wanireaha. Akaheo mentorship. Niundo mesie ina maundo mainge. Kana ni ati ando ito? Na no ukore no ukoro mwana, darahota kudoma wega ni maundo maria memusie. Tuka mo support, getha mwana osio, rosio no ukoro agakoro gaseri. No ukoro rosio, mwana osio agakoro senita kama umorango. No ukoro agakoro madenge. No ukoro agakoro His Excellency, the Deputy President. Unakana President. Na, uriandengi mwuri andu makirenyaga. Tulorage haria kavere. Na ndiyo mana hii program mimi nimesema tupange kesho. Tunajua kuna watu, wao tu kazi yao ni kuzunguka, kufanya siasa. Lakini hawafikiri, kweli hawa watu wangu, wale ambao walinipa kura, hata mimi nitawajalia vipi. Tukichagua kiongozi tafadhali, manake itafika tena 2027. Wanawatakuja wengi, eh? Ni mago wakamunu wale marauga ni mumaka vanga Kirinyaga. Nyundo wera wao no kweia. Metere ile moke mamurehere. No mamurehera mukari atautau. Ate mukari atia. Na musagure atongoria mangi mutaidhiriria kuvanga rushuru wa Kirinyaga County. Kirinyaga is a great county. Kirinyaga is one of the richest counties in terms of contribution of GDP of this nation. No tuongiaga kukoro na vision. Na tulore haria kavere Kirinyaga, togo tora, togo isoka gia. Na atumia, nende muendete muno. Na hendelea ndasa irako umashinani, ona ndigwe shiria, ona gotile kondo konge jiguwa gangenete tande imashinani na inywe. Nyo toka gatoka ariari, mwemu kanda irango ase, ona kue na umande heide kitenge, Your Excellency Group ureko inagahande na kitenge dake undumete. No matina he memo, getha njekire onani tuhanane. Ame mwa wakangi nyamosie, mwakande hera ngoko. Ndi mkura wana ngoko nyingi ni ndo handu dadhie, gaheo kagoko. Na, jugaga ngomurutira wera, urea mwaheire kura sianyu. Mwaheire kura sianyu na ngorotheru. Mwaheire kura sianyu mwende ire. Mwaheire kura sianyu gotare kendo na kemwe mwanjetirie. Kana kwena kendo yako mwarumire. Na mwaheire na wendo. Na wendo sio mwaheire kura sianyu na guo. Niguo njugaga gorora maundu ma Kirinyaga County. Your Excellency, I want to say that I respect you. Na ndo ade mare siria.
ati ni mara recruit kwa yeo ya kwa gira rigade wa Gachagua gitio. Ndimere nie, I am not a future member. I never intend to be a member to disrespect the deputy president of Kenya. Rendenge koria ukinyereo hau. The reason you're here is because you mentor young leaders. And actually, in Mount Kenya region, I am the youngest. So those people who are purporting to say, ati doreraga young leaders. Nonde kimoria kai marage siri ande na miaka igana e. Because onyitete guoko, you have walked the journey with me. And you're here today because you mentor young leaders. And many other that I know, Your Excellency. Nando makire nyaga nende mwiraga. Mugi kona giora kana ngehetia. Muka anjeta. Muka anjeraga seri haha e. Duratu tuara wega. Nimure njeraga. Niondo niende mwana wanyu. Nane njuga gande mwana adhika gereria. Nandinge iguwa oru muke njera kana muke ndara. Muka anjeraga seri haha todio haha tuwekeo. Denge kamo heteria. Muka anjohera. Nimure njohagera. Niondo musiari dateaga mwana. Musiari niguwa rongaga mwana. Na niende danda tokore na inyui hamwe. Tupange kesho pamoja ya Kirinyaga County. Labda Mungu akijalia. Tupange labda ata ya huko juu. Manake gai newe ohea naga utongoria. Now the reason, Your Excellency, Woiro, the president, to his candidate of choice. And I tell many people, all those people making noise, wale watu ambao wanasumbua hapa mlima Kenya, sio eti hawakukua, walikuwa. Rais alikuwa anawajua hata kwa majina. Wengine hata aliwajua zaidi. Yanavyojua naibu wa rais sasa hivi. Kwa hivyo mimi nashangaa jamani. Si rais alijua majina yao. Na bado atajua 2027. Kwa hivyo watu waache kelele jamani. Sisi tulisema pesa mfukoni and that should be the focus. Hatufai sasa hivi kuanza kukua na vurugu. Kuanza kukua viongozi ambao wanataka tu kuzungumza kwa matusi. And every time, niene moe, ginyane horeto na mahiga. Nemole moigua ngeruma motu miosyo. Nemole moigua ngemo sinora. Because I know that as a leader, you must also control your anger. Na ninda menyiriate, okoronde la horo ni undo andu makirenyaga. Kumatetera. Andu wakanya kine wadu moe goko. Nemonyu waga mae. No waga mahingire. Ona kwena gethima kenge turenja na nituguka tukihingure. Yathira njoke ndikihingure getha munywe mai. Na mimi nasema sasa hao viongozi waizi anza kuzurura wakisema ya kwamba eti we should mentor young leaders. I am a young leader. Maybe perhaps if they had amnesia and forgot, I want to remind them I am a young leader. Na mimi niwaambia kwamba hawa watu ndio wako na kura. Hawa watu ndio watapanga kesho ya Kirinyaga County. Ndiyo watapanga kesho ya Mount Kenya region. Hawa watu lazima tuwakikishe ya kwamba tunawatetea, tunawaeka kipao mbele, ili tuwafanyie kazi. Your Excellency, juge, orenge, nidera appreciate, wera waku, nangwere, with, in no uncertain terms, ati andu makire nyaga medhudha waku. Tuedhudho warigade wagashagua. Netoko monyiterera. Netoko reke andomoke mamoru mire goko mosie. Nemoko reke kwa ri andoma kirenyaga. Niondo oyo newito nano nginyato monyiterere. Getha hote na idwe gotohe support area evatarete. Demohe ngeithi siya President Wito William Samoei Ruto. Najua naibu wa rais ataeza kupeana message yake. Nemoashia mukira. Jeko na guwako koroni mwasi ya mukira. Na demuhenge idhisia CS Wito wa interior. Nemuhenge takwatea? Professor? Professor Kidure Kindiki. Nemwasi ya mukira. Onarivotio neko heano. Na orenge demu shokeria ngado. Na demungere kereria nyambe demurie. Na demuanerewega. Ndaiguwa ndo kwena ndo. Ando magesogo. Matikuwa na gire rawega we. Tupange kesho.
Tupange kesho. Tupange kesho. Sasa kuna rafiki yangu fulani. Unajua ni kama amenisahau. Unajua mimi nilikuwa msanii, nilikuwa najaribu usanii kidogo. Kidogo ikaleta shida. Nikaingia kwa siasa. Unajua kuna ile nyimbo walifanya na rafiki yangu pia anaitwa Vivian. Na sasa mimi nilikuwa video vixen. Video vixen nerere. Ndio ndo area mainaga nyimbo ine. Video gidemo kionaga video iria sirutago ni area mainaga nyimbo. Ndio video vixen ni area mainaga de unenda geretie. Nenda geretie ningeretie maundu maingi Nairobi nginya kwendia no matumbi makweru nditendirie munene. No murato sio wakwa namuona hapa huyo rafiki yangu. Na nilimwambia ya kwamba nikisupport vijana na kina mama hapa Kirinyaga County hata kama muziki linikata lazima aje hapa pia ili awaburudishe. Naomba nialike Bahati, makofi tafadhali. Bahati tena. Let me...